Kurokire kiriro na kieha itura-ini ria Canaan wandi-ini ya Kamukuywa kaunti-ini ya Bungoma thutha wa andu atano gukua kurumirira unyui wa njohi njikirire mukaana ya Chang'aa. Gatagati-ini ka atano acio atatu ni atumia, gukua eeri yao mari arume. Alikunywa pombe haramu ile inaua watu, yeye alikunywa. Alianza kukunywa Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu. Saa 2 wakaniambia Eunice amekufa. Na mwenye anipigia simu nikamuuliza amekufa nini? Akasema ati ni pombe. Ikumi na eeri aria maratangika ni ruo rwa nda marathii nambere na kwamukira urigitani thibitari-ini wa Kimilili, guku ugima wa mwiri wa umwe wa aria makomete kuo uri hatika-ini makiria. Kunywa saa tumbo ikaanza tu hapo kunikoroka na nikawa sasa na kunywa maji. Tulikuwa grupu, hata kuna mama mwenye alikufia hapa jana, hata pia alikuwa hapo, hata mimi nilimwacha hapo. Agikira ndeto eno mukonde murugamiriri munene thibitari-ini uyu David Shivachi ni ugite thutha wa kwamukira arwaru 11 muthi wa ira eeri ni marakuire hau guku angi 9 makirigitwo na gucoka kurekererio guthie mucii. Yeah, those who died, most of them came late. For example, the person who died yesterday arrived yesterday at around 6 in the evening, and he had already complicated severe dehydration. I was not seeing, and other complications. So we lost him just some few hours after admission. Aikari aya aria makoretwo makinyua njohi ino kwa makiria wa miaka 20 ni maugite Chang'aa iria maranyuire muthenya wa ira ni irari na utiganu munene na iria mananyua hau kabere, na ni iracungiriirie hathara ino imarokeire. Ilikuwa kali sana, na tulikunywa vituo kama 3-4. Kusema ukweli, hii pombe ingekuwa ingekuwa poison kwa nyumba yenye tulikunywa ya mwisho, mama mwenye pombe naye angekuja hospitali. Riu amwe ya aikari aria mokiriirie athondeki a njohi ino njikirire mukaana ni moritie thirikari gwika uthuthuria wa kinyi niguo gutacukia makinya mahiu ma kiwatho kuri aria marauna watho. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni o Wang'ang'a.